bomwana yesende bweni kecha muyete. I want from the bottom of my heart to say pole for the loss of a young man who went to Nairobi to look for education and support his family. Ile ambaye ilifanyika huko Nairobi, hiyo ni mipango ya shetani na Mungu mwenyewe, sababu mzazi wa huyu kijana vile anasikia kwa uchungu kwa roho yake, it's only God who can comfort them. Hakuna mwanadamu anaweza comfort mzee huyu, baba ya kijana huyu, mama ya kijana huyu na mandugu zake, kwa sababu sisi wote tunaenda Nairobi kutafuta masomo, kutafutia chakula. Na yule ambaye alihusika na kifo ya kijana huyu, nafikiria lazima serikali iangalie, kwa sababu nilimsikiza mama yake vizuri akiongea kwa TV. Akasema kijana huyu alikuwa ameenda kuchukua chakula ambaye wamemtumia na gari huko Nairobi. Alafu kufika kule akakutana na mauti. Mimi nasema pole, ilikuwa lazima nifike hapa siku ya leo. Nilipokea simu kuhusu kifo ya kijana huyu, sikukuwa karibu, nilikuwa mbali sana. I only asked them one question. Mnataka pesa ngapi? Wakaniambia 1,060. Nikatumia Alvin na bwana. Mimi nilikuwa niko mbali sana. Na nikasema siku ya leo lazima nifike hapa niseme pole, kwa sababu ni kijana ambaye nilimjua vizuri sana. Papa pole. Wakati nilikuwa nikiingia hapa, nilisikia wale ambao walikuwa wanazungumza hapa wakasema mzee hataana nyumba, mama hana nyumba. Mimi kwa niaba yangu na familia yangu nilipatia mzee huyu shilingi 1,070, atafute mabati ajenge ile nyumba, tusukume aishi, angalau aishi pale pazuri. Jambo langu ya pili, hakuna mtu yeyote ambaye huwa anafurahia mtu mwingine akikufa. Hata mimi nikiwa mjumbe wenu ambao mlinichagua hapa, haja yangu ni kwamba watu wote waishi, wasikufe, vile Biblia inavyosema kwamba parapanda ya mwisho ikilia, wale ambao walikufa ndio watakuwa wa kwanza kufufuka, waungane na wale ambao watakuwa wako hai, ili tuende mbele za Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atoe hukumu, afungue file vile tulikuwa tukikaa hapa duniani. Watu wa Kimilili, mimi nilikuja mbele yenu mara ya kwanza mwaka 2017, mkanichagua kama mjumbe yenu. Wakati hiyo nilikuwa na miaka 30, sikukuwa mtu mzee. Mkanipatia ile nafasi nikakuwa mjumbe wenu wa 7. Tangu Kenya hii ipate uhuru, tumekuwa sasa na wabunge 6, mimi ni mbunge wa 7, kuanzia kwa Mwangale, Maka Barasa, Mrisa Kitui, Eseli Simiyu na Suleiman Mrunga, 5. Mimi ni mjumbe ya 6. Na wakati tumeanza hapa, tumeweza kushirikiana na nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu ya kufanya yale ambayo tumefanya. Mimi silaumu wale wenzangu ambao wamekuwa hapa, akina Mheshimiwa Waziri Eugene, kwa yale matamshi ambayo wanasema. Changa ambayo imekumba taifa la Kenya ni janga ambayo tusipatie nafasi mwanasiasa yeyote ati apate umaarufu kwa janga ambayo taifa letu la Kenya limepata. Ni janga ambalo limekuja ili sisi wote viongozi, kuanzia kwa rais mpaka mwananchi yule wa kawaida, kwamba tusemezane, tujue tunaposhughulikia vijana wetu wale majensi, pia tushughulikie wamama, tushughulikie wazee, ili tusiache nje mtu yeyote. Nafikiri hiyo ndio ya muhimu ambayo nafaa tuseme kabisa. Wakati mwingine, as a young man, I ran short of words when I see leaders who have been our leaders for more than 35 years taking advantage of a calamity
to attempt to redeem themselves politically. Mimi, kama kijana mdogo, kiongozi mdogo, mjumbe ambaye niko na umri wa miaka chini kabisa, ambaye sijakuwa kiongozi wenu zaidi ya miaka nane, nikiona. Kwa sababu ukikuwa hapa, kama kiongozi ambaye umekuwa waziri miaka karibu 65, we look upon him to have delivered this county to where he wants this county to be. Lakini alihangaika, akashindwa, akaondoka, akapotea, maji hakulete, chochote hakulete, na alikuwa waziri miaka zaidi ya 30, alafu anangojea wakati kuna calamity kama hii ndio anakuja kulia zaidi ya baba na mama ambao walizaa huyu kijana. Hiyo yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Sisi wote ukiwa hapa kwa nafasi yoyote ambayo uko naye, siku ya kuenda mbinguni ikifika, tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu, we will account on how we used our talents, how we used our offices, how we used our positions to change the life of the Kenyan people. Mimi kawaida yangu si mtu ya kutumia vijana alikwenda kupiga mtu. I have never done that in my life, that ukiwa mwanasiasa unatafuta vijana waende wapige mtu. Kama kuna haja ya kupiga mtu, afadhali wewe mwenyewe uende, ndio wakikupiga wewe mwenyewe uende hospitali ujitibu. Lakini kusanya vijana ya watu, wewe wako umewapeleka wanasomea ngambo, alafu unasanya vijana wewe wenyewe atusijui wafanya nini. Mimi vile watangulizi wa hapa wamesema, I also condemn kifo ya kijana huyu kwa yule ambaye anahusika, and reiterating the statements of the CS for Interior, the police should comb each and every stone, carry out proper investigations to find the person who was responsible for the untimely death of Willy. Tumekuwa na vijana ambao walikuwa wanacheza na William mpira hapa. Wamesema malio yao hapa. Sio ile timu ya Willy peke yake. Mimi nitatafutia uniform hizi matimu zote ambao ziko hapa Maeni. Na hata mkiweka ile mpira yenu, hata kama ni tournament, mimi nitatafuta pesa niwapatie mfanye tournament mzuri hapa kwa kukumbuka kijana huyu ambaye mimi najua mbingu imefunguka, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hajafanya kosa yote, hakukosea mtu yeyote, na hii kuwa lazima yeye akufe. Jambo langu la mwisho, kama kuna mtu ananijua mimi vizuri kabisa, nyinyi watu wa Kimilili, hakuna mtu mwingine ambaye anajua mimi kuliko nyinyi. Nikitafuta kura hapa mwaka wa 2017, watu walisema vitu mingi. Nyinyi mkanichagua kwa tiketi ya chama ya Jubilee. Nikarudi hapa tena 2022, tena mkanichagua tena. Na hiyo kunichagua, hamu kunichagua kwa sababu ya sura. Mulinichagua kwa sababu muliangalia kazi kidogo ambayo nilifanya, mkaona at least hii iko afadhali kuliko ya wale wajumbe ambao walikuwa hapa zamani. Na ndio mkanichagua. Mai nenya umoreva liswali. Mai kawaida amanyi kananga mayari umundu wakucha huwaya. Mayari ramungo sivui. Afuru kiraba na bui wakababu chan. Nabanywa na arekura. Sabo daba na niye mayuni akacha tawe. Achakuwe nja lanji, achakuwe nja sapa. Nyanacha kakiru mundu kama indi ilaini, kecha ni korokoro ba anavalia. Anyana kuchakasa ba mundu, kecha ba anavalia. Anyana kuchasi indikisi ya mundu, mana kapukula mandasi, kafungula sitambala, kando, aramu, chapati, kando andi, karawana katika makanda, kabwa, karera, ba anavalia. Esenga mwa kupile kura yenyengo mjumba wenye wanabe Kimilili, nacha Nairobi husaha. Nacha Nairobi huwaya, hulimusi ruhuwaya, burumujumba haya,
we kabucha ya haya, watrongareni ya haya, ata wa Mombasa hivu usiva haya tofauti tofauti wene hiyo. Nenyese mundo le, kajiri masweke sawa Barasa. Seyekabu omujumba wenyewe milele na milele tawe. Bise bihole harureo okundi ya hecho. No okundi ya sina kechabwe nao, that is how our society comes together and goes forward. Mukhabana enyama Yesu kundala, mwakhala lisebebe, senyu lisebebe lienywe, senyu omujumba wenywe, paka 2027, ata akhabana endasa vangandi mukho lesisa, mukho pile kuranga governor wenywe, enywe ninye mukira, chiko stijwe si chindi, charama chiri yuno mlai. Ne sokuliza fwesi, pale babita, kuzo bala kuno, omundu utamba likoso. Aba wili, oti wile yuno yengene, sikila abakati wile, sahakula likoso tawe. Lakini Yesu kechano, kalo malewe likoso, wakana Yesu ya mpana likoso lala, ati wakana wakuna nyilapa nende mwakusa katanga kumi na makarano. Sali omundu utamba nga kuno, kasoro tawe. Ulumundu anende kasoro yewe. Ne ono nende mayi mungu yomono nende papa. Wafo kasa hurra bubu wa mayi uwo, obona kimi akakirano, wati mayi ya mayi kuminatano. Na mweno hurra bubu wa papa, obona wajira ku papa bora garibu ishirini kumiaka kumi. Nisho sivu ofusi vijanga mbo, olole elela, omundu yuno, ule iwewe ulisinamu. Sikira bantu bakaliba tayi manga wakati bisenga bino biri bechano lidit masumu bi bali niyomulai ngalinga libantu bese bekimirili kwa hole bwene wawele bemyano yujini wa marwa wobosiri kimyaka 30 bemye sandit masweka sa Barasa nenda ubrenda bi kholo bwe ku mukongo ese mpane ne bikali malaha ba ho mundu mubofu. I have never been a minister in this government. I've just been your member of parliament for now 7 years. And I want to tell you the plans I have for this constituency. Beginning from the next 2 weeks, as a way to conjecture, e finance bill yambayo rais amekataa kusaini juzi hii. Kuna pesa ambayo wabunge wengi walikuwa wameka ndani. Mimi Mungu amenishukuru, Mungu ako na mimi. Mungu ako na sisi. Mimi ile pesa ambayo nilikuwa nimeweka ndani tayari tulikuwa tumechukua iko kwa akaunti yetu ya kimilili hapa. Kwa hivyo huduma hata kama hiyo bili walisema imeanguka, huduma senda wesu kachukua ikarudi huko, tuko na milioni 40 in the next 2 weeks tunaanza kusukuma tumalizie kwenda pale mbele. Ile vitu mingine yote ambayo tulikuwa tumepanga ese na abele ngas enduyu na anyuwa na akwese na nabu nilewe nindi vino vila khaya ese na anga napa nga na unga kumu kononi ndima kakayo kito kito kone mbukula mbukula babali ni nengeno vio sibi akwa lupe kari vio neke sa baka nyole tau efo kanyo wala kare kwa mbukula kulini ya neyo kono kano kari kama kesi niku urumikira maru wangu na bindu wa uriena kwa chewini hita kwa hivyo sisi nikimalizia nyinyi muendele kunipenda vile mumenipenda hii miaka yote. Nyinyi wa mama mnifunge kwa mgongo yenu na leso. Mimi najua mahali ambapo constituency hii yetu tunaelekea kuenda. Na mimi nataka hata kama nataka kwenda kwa governor kutafuta kiti ya governor ya Bungoma, nataka niwache constituency hii ikuwa kwa hali ambayo yule mjumbe ambaye atakuja asihangaike vile mimi nilihangaika na mashule ya matope. Yule mjumbe ambaye atakuja 2027 apate constituency hii, nimesukuma mbele, ndio yeye akichukua kuanzia hapo, apate kazi ambayo ni rahisi ya kwenda mbele. Sinenya ndome nduma hapo yanaota, nimekaa hapa, nimevumilia, kwa sababu ilikuwa lazima ninyenyeke, vile mnajua mimi ni mtu mnyenyekevu. Mimi siku hizi nimeokoka, napenda Yesu, kama mwokozi wa maisha yangu, maneno mingi, siku kwa hiyo maneno. Ndio umeona mimi nimekaa tu hapa, nimenyekea na mna hivi, menyekea na muna hivi ngamumbwani ya vole bana basura ribano paka lazima bozu wanje kubara keresia sikila hey, Nairobi yeyo mwami mumbwani ngavele mbunge suki yeyo
Na ulira ruyo kenji na mantawe, sene ndomu skari, na ndika nikhali hapa sana. Alafu nikaitisha hapa matunda, nikaanza kula matunda hapa. Hey, wale vijana walifika, ile mbio nilikimbia mbio kipira ile ya Umanyala. Kama mbio yangu haikuniokoa, leo, tungekuwa tunazika wili, alafu ya mimi mungekuwa mnakuja kunizika. Ile mbio nilikimbia kwa sababu niliona wale vijana wakifika bunge wanasema ndio huyo mjumbe ya kofio. Nilikimbia mbio. Nilikimbia mbio. Nilikuwa huko nyuma, lakini mimi kufika kwa bunge towers ilikuwa number one. Niliona kifo kwa kio hivi inapita hapa tu pap inapita. Na wakazunguka wakanitafuta. But whatever happened, the historic invasion of parliament by our young people, it is not something that we should condemn, but we should draw lessons that we must engage our young people, especially in looking for employment for our young people, listening to them. And I want to applaud what the government is doing now, listening to the young people of our nation and providing a solution. Because the future of our country is in our young people. Those are the people that will pass over the baton to them. Hata mimi nikikuwa hapa, lazima tuwasikize vijana, tuwasikize wazee, tuwasikize wamama, tusikize kila mtu, so that we involve each and everybody in taking our country, Kenya, forward. Kwa sababu Kenya yetu hii ni moja peke yake. Hatuna Kenya mbili. Tuko tuna Kenya moja peke yake. Kenya hii kiharibika, sisi tutakosa pahala pa kwenda. Fujo ikikuwa mingi zaidi, kuna wale ambao hata hawahusiki na fujo na maandamano hayo, kama kijana huyu ambaye unazika siku ya leo. Kuna wamama wengi ambao walikuwa safari ya kwenda kushughulikia watoto yao, wakajikuta kwa ile maandamano, wengine wako na majeraha, wengine maduka zao wakora wameingilia kuvunja maduka na kuharibu mali ya umma yote. So I want to appreciate that our young people of our country, now they should maintain peace as we engage the government, because the government now is listening to them. We should not destroy.